Hili nimeona hapa Kenya ya kwamba nataka kukataza huyu Mr. Gachietha awache kupigana na Raila physical war. Kwa sababu gani? Gachietha amefunga bar zote za Mount Kenya. Hiyo ni shida ambayo unaletea watu Western na Nyanza. Kwa sababu nakumbuka vizuri sana, Wakikuyu ni watu stingy, hawajui kununua pombe expensive. Watakuwa na kunywa pombe ya haramu, pombe ya 10-10. Alao washindwe na nguvu ya kiume, waanze kutubeba huko Nyanza na malori. Wakitupeleka tuende wamalizie kazi yao ya kitanda. Hiyo Mr. Gashagwa tunakuambia, hiyo hatutaki hiyo kazi. Tumechoka na Wajaluo. Point number 2. Nasikia jana Raila amesema ya kwamba kuna video. Nani Chebuchietha akiwa kwake anataka pesa ndio amweke akuwe president. Tunasema tunaambia Raila usitoe hiyo video. Kwa sababu gani? Tunataka kwanza ukitoka huko maliluku umeenda urudi hapa Kenya tukupeleke state house. Ukishakuwa president, ukikuwa tu president hivi, mimi pia nataka kufanya kosa kubwa. Nishikwe niwekwe jela. Alafu chike Chebuchietha na Gachagua tukutane nao jela. Tutapambana. Tutapigana hapo na nitawapea tocha. Kwa sababu gani hao watu si watu wa kufunga. Nataka wapeleke inda. Arutaika miti, kamiti wanaza toroka. Wapeleke inda, lao mi pia nifanye kosa kubwa. Ujifanye nimefungwa hapo ndani. Nipatane na Chebukati na Gachagua. Alafu hii wakati Ruto na upeleke Hague. Ruto ameshinda Kenya, anaweza ni uwa hapo ndani. Yo upeleke Hague. Lakini Gachagua man Gachietha na si huyu nari Chebuchietha. Hao nitapambana na hao huko ndani, nitawapea tosha ya kutosha. Tutafanya kosa hata watu 10 tupeleke huko ndani. Tupatane nao tuwapee tocha ya kutosha. Asante sana.